wenzi kuja mahali hapa, na katikati mwanya pia wenzetu wanaweza kuwapa ishara ili wenzi wajiriwa wanaangalia direction kusoma mahali wataweza kutua alasiri hii ya leo. Tunaweza kutarajia siku ya leo yuko senior sergeant John Njoroge, yeye akiwa ni jump master, yuko corporal Alan Kazi akiwa amebeba bendera ya taifa letu la Kenya, corporal James Oyege akiwa amebeba bendera ya fahari ya majeshi ya ulinzi ya Kenya, sergeant Bonsus Kiama akiwa anaweza kusindikiza bendera hii. Na hali kadhalika katika ushirikiano wao siku ya leo, mgeni wetu rasmi yuko pia pamoja nasi, tutakaye mkoa tunamtarajia siku ya leo, senior sergeant James Gasora akiwa yeye staff pilot yuko pamoja nasi, afisa mteule daraja la pili Paul Omasaya. Tazama mgeni wetu rasmi anavyosoma upepo ili kuweza kutua mahali hapa. Iko pia pamoja nasi Captain Vincent Eshiwani, Corporal Kevin Kipane. Tazama tu mheshimiwa rais kwa tajriba walionayo. Ape makofi tafadhali, tuombe makofi anapokuja kutua mahali hapa. Salama sana akiwa amebeba bendera ya fahari ya taifa letu la Kenya. Wao wakiwa wanajivunia kuwa angani na kikosi hiki. Mgeni wetu rasmi hutumika wakati wa kuweza kuwaokoa mateka ambao wameweza kushikwa na adui, na ni operesheni ambayo hufanywa kwa muda mfupi sana, ndiposa wanajeshi hawa huweza kusoma mahali pa kutua wanapo endelea kutekeleza. Hapa mgeni wetu rasmi, mheshimiwa naibu rais, wao huwa wamebeba silaha zao na hali kadhalika kile watakachohitaji katika operesheni hii. Tazama anavyokuja mheshimiwa rais, mheshimiwa naibu rais akiwa anapinda miguu yake kule angani kama mwewe na kusoma mahali anakohitajika kutua, akiweza kuhakikisha kwamba anakuja kutua mahali hapa salama salmin. Tazama anavyokuja mgeni wetu rasmi, tazama miguu yake ikiwa kama ya mwewe na kuweza kutua mahali hapa salama salmin na kujikunjia mavuli wake. Tuwashangilie kwa makofi na miavuli yetu tafadhali. Mwingine akija kwa ustaarabu na umaridadi kabisa na kuweza kutua mahali hapa salama wasami. Tazama angani wanavyoweza kupunga hewa kule angani wakiwa na furaha kwa umaridadi wakija mmoja baada ya mwingine. Wakiingiana si wanaanguka. Captain Vincent Shiwani akiweza kutua mahali hapa
Tumshangilie